Sikioka, nimeumemwambia. Nimeumemwambia tena waka lakini. Nimepata kio mzuri. Sasa mambo gani? Nimekuja na kibao gani hii sasa? Nimekuja na Niachilie. Goja go. Niachilie. Sana mama, simpiga. Sisi mama yangu atoka hapa. Achana mama. Si umempiga. Sasa ona. Tumwekelee kwa kidogo. Sasa ona mambo yenyewe unaletea mama. Sasa ona. Na mama ametoka hospitali juzi. Wewe na wewe na mtu. Hello guys, kama kawaida Soso amefika, the most awaited person is here. Yes Soso, umekuwaje lakini? Ah, mimi niko poa. Uko fiti kabisa? Ha, kabisa. Mm. Unaendeleaje? Ah, niko poa. Okay. Nimekuita kwa sababu niko na mgeni leo kwa studio yetu. Mgeni huyo? Na ningetaka muweze kujuana, umuelewe, aseme nataka nini. Sasa mimi nataka okay, kujua. Okay, unaitwa Soso? Mama Madhainiro, mwenye umesikia tukiwelezewa na Mama Charity. Ya, ndiye huyu. Ndiye Soso. Ndiye huyu sasa. Mwenye ameroga mtoto wangu. True. Wewe Soso. Ndio ameroga Philip. Unajua Philip? Tulisema nini? Philip ni mtoto wangu. Mwenye nimelea na mashinda mingi sana. Sasa nimekuwa na follow shano ya Shinya Ndefu. Namuona anakula nyasi. Nasikia ni wewe umefanya hiyo kazi. Kabisa. How? Kabisa. Kwa nini Shosho? Ai, wewe acha nikwambie. Oh, alikuwa jua alikuwa kinunulia saba. Sasa unaniuliza swali gani? Hebu niambie. Umefanya mtoto wangu aje? Anakula nyasi. Hivyo umeona. Aje? Hivyo. Aje? Hivyo. Kwa nini? Ai. Sasa kwa nini ukiniuliza maswali ya ujinga kwa nini? Ni ya ujinga. Ni ya ujinga. Hiyo maswali nakuuliza ni ya ujinga. Unajua venye nimelea mtoto wangu na shinda. Sasa yeye anakula nyasi. Mimi si kununua hiyo shaba yangu na ujinga. Wewe mtoto wako ndio umelea una ujinga. Kwa hivyo mimi si kununua kama niko na ujinga. Wewe mama, umeniletea mama na kiasi gani huyu? Umeniletea nani huyu? Sasa unataka kuniuliza maswali gani? Mimi ni Mama Philip nakwambia hivyo. Mimi ni Mama Philip. Mimi ni Mama Pili. Acha nikuambie. Anakula nyasi saa hii na hata atakula. Kwa nini? Kwa nini? Si wewe muulize anakula kwa nini? Kwa nini? Umemfanyia nini mtoto wangu anakula nyasi saa hii? Umemfanyia nini? Hebu anaita mama. Acha kusema. Hebu anaita mama. Hebu anaita mama. Umemfanyia nini anakula nyasi? Si nilikwambia hapo. Umemfanyia nini? Si nilikwambia ujue mimi nitafanya na hawa watu. Nini? Si nilikwambia ujue mimi nitafanya na hawa watu wewe. Sasa anataka kunitia hapa shida zenye umejiletea. Umemfanyia nini? Unataka kunitia hapa? Umemfanyia nini? Hata wewe ukicheza na mimi. Umemfanyia nini niambie sasa? Kwani unafikiria wewe nitakuwa hapa? Mtoto wangu nini? Anakula nyasi. Sasa hebu haya. Acha tukae chini kwa dakika. Keti hapo tuongee. Mtoto wangu sasa umemfanyia nini? Acha nikuambie mama. Aenda umuulize anakula nyasi kuhusu nini? Mtoto wangu nimelea na shinda mimi. Mtoto wako simuulize sababu yangu iko wapi? Nini wewe? Kama ni pesa nitagharimia kila kitu niambie. Na iko wapi? Nitakupea yote niambie vinyo mbanyia mtoto wangu. Sina haja na pesa, nataka shaba yangu. Hebu niambie wewe. Kwanza utiletee uweka mama. Kwani mama umeniletea? Mtoto wangu anakula nyasi. Nini wewe? Hai. Mam. Usiniita mama hata wewe. Usifanye nikasirike mimi. Hai, si ukae chini. Kwani nadhania nikufurahia, tumefurahia sana hata mimi nimefurahia sana. Eh? Umeroga mtoto. Hai kabisa. Hata kuona pilipu wangu akiwa msima nakwambia. Si hata muangalie. Ako anakula nyasi. Ako wapi? Twende unipeleke kwenye yako shushu. Si wewe ndo mtafute mtoto wako. Nani? Twende unipeleke. Hiyo jiga staki nitafanya. Hebu twende unipeleke mahali. Nani? Yako. Nani? Nitagalimia kila kitu. Bora nione mtoto wangu mahali mweka. Unataka taka shamba. Eh? Pengine unibebe na mgongo. Si unataka shamba? Nini? Eh? Sasa wewe unataka kuniambia nini? Si unasema unataka shamba? Si wewe unasema tagharimika pesa si nini? Kila kitu. Upewe pesa uende kanunue mashamba na huko. Wewe kanunua shamba yako na huko. Umeanza yani hata wewe kuniletea. Sisi hata sisi hatuumwi juu ya watoto wetu. Sisi watakaa juu mpaka wakati nitapenda. Kama huumwi na mainami hata mimi naumwa na Charity. Haki ya Mungu acha ni kama maina hakuumi mimi naumwa na Charity. Acha nikuambie. Wakati nitataka ndio watakuwa wazima. Sasa hatungojei tena. Okay, Soso. Mimi hatungojei tena. Sasa mdu ati tufanye nini? Sasa nikwambie, unaona kabla wakufe wewe ndio tutanyonga. Nani? Wewe. Kabisa. Wewe ndio tutanyonga. Usidhania ati leo tunakuachilia hivyo. Nini? Leo hatukuachilia hivyo. Nini?
Msipigane, msipigane. Tunataka wasiwa sawa. Tunataka mtoto wangu atiwa sawa. Hata kula nyanya tunakuachilia hivi hapo. Hata yeye sifikirie usikilize kitu tena. Nini? Hata nyimu hakuli nyasi, hakuli. Atakula. Hakuli nyasi. Hebu tulie. Sasa imagine mmekaa chini. Utawatengeneza. Mimi utawatengeneza mama. Ah, kwa sababu utawatengeneza. Mmekuja. Chei tena. Mmekuja. Utawarogora sai. Mmekuja. Tugojei tena. Haya. Simfanye vile mnataka. Kama wewe huumwi, sisi tunaumwa na watoto wetu. Acha maina akae hivi akiwa peke yake. Simfanye. Ai, kwani mlikuwa mkitaka kitu? Simnichape. Kama ile kitu nataka. Wewe ndio utakufa kabla hao watoto wakufe. Na sasa hata kabla nikufe na watakaa hivyo mpaka atanie. Kama nitakufa. Na mimi kabla wakufe wewe ndio wewe tutasika kwanza. Mko na hakika? Si ndio. Unajua mwezi ni wapi? Kwani wewe ni nini? Kuna unajua nadhania tu wewe ndio unajua kutembea. Nini? Wewe ni nani? Nini? Wewe ni nani? Ninamuuliza nini? Nani na wewe? Wewe ni nani? Sio uko na acha na shamba, ukiambiwa mambo ya pesa ndio unaruka. Umekuja kunipiga. Utaki pesa tena. Umekuja kunipiga? Umekuja kunipiga? Mtapiga nani? Wewe. Sasa tunakupiga mimi naweza pla. Fry ama ufanye nini? Soso, acha nikwambie. Nini? Sisi hatujakuja hapa ati kuita huko. Ulikuwa ameniita nikuja nipigwe. Hapana. Mmekuja nikuja nipigwe? Hapana sasa. Ah, mko na haja na vita? Kwani utafanya nini? Yeye mjapigana ya maumau. Tunataka watoto wetu warudi sawa. Kama wewe haumwi na maina, tunataka watoto wetu warudi sawa. Nikipenda, lakini sio. Unapenda? Au unaenda kuwatengeneza? Unaenda kuwatengeneza? Mimi? Eh. Mriona mriniona jana? Hatukubembelezi tena, mimi sikubembelezi tena. Namuuliza mriniona jana ama mmeniona leo? Sitaki kujua. Haya. Hata ukipaa juu ama urufanye so, nini? Fanya hivi. Nini tena? Mimi nataka nikusikize na pia nisikize. Nini? Unaniambia nini? Mamake Philip ametutafuta kwa studio. Hiyo ni sauri yake. Akakuja akasema yeye atarudisha pesa. Siwadi amekuja kutafuta, kwani amekuja kunitafuta mimi? Sasa bwana unageuka hivyo. Bwana mimi ni ndio nimekuja, amekuja kunitafuta. Si amekuja kutafuta bebe. Sasa unaniambia amekuja kunitafuta. Amenitafuta? Wapi? Wewe ndio amekuja kutafuta. Hebu mwambie umemtafutia nini? Shosho ni wewe nimekuja kutafuta. Nimeambia ni wewe umeroa mtoto wangu anakula nyasi kama ng'ombe saa hizi. Mtoto mwenye nimelea na shinda. Atakula. Atakula kwa nini? Nitagaramia kila kitu. Niambie ni how much nikulipe saa hizi. Nimuulize. Ni ngapi nikulipe saa hizi mtoto wangu awe sawa? Kwa nini umemfanyia hivyo? Unataka shamba? Shamba si unapewa pesa utabai ingine saa hii. Mtoto wangu hawezi kaa hivyo na akikufa. Kwani hiyo shamba yako iko na nini? Unajua ni my first born hiyo kijana yangu. Ni yangu. Unajua huyo ni kijana yangu ya kwanza wewe. Wenye nimemlea na mashinda. Hata huyo wangu ni wa kwanza na mimi si hata sitaki. Hapana, mimi nataka awe sawa saa hii. Saa hii na unipeleke mahali pili bako. Mimi sitoki hapa kama sijamuona. Sitoki hapa kama sijaona pilipu wangu. Sasa kujifanya hivyo wewe. Utajipeleka. Nataka kumuona saa hii. Nani anakupeleka? Wewe. Zuzubu nani anakupeleka? Si kupeleke. Si ati tunaenda na wewe. Mimi. Tunaenda na wewe mam. Mko na hakika? Tunaenda na wewe. Haya. Utaenda kuwatengeneza. Mimi. Utawatengeneza. Mimi. Mimi sitaangalia hivi nione mtoto wangu akikufa. Kama wewe hauna haja na maina, mimi niko na haja na wangu. Watakuwa wote. Kona haja na wangu. Kama wewe unataka maina umzike, uko na sababu yako ya kuzika ata maina. Hata pilipu chariti wote. Kwanza mimi nataka kujua kwenye chariti alienda juu alitoroka. Siwende mtafute. Ni mtafute. Nitamtafuta na wewe ndio utanionyesha kwenye yako. Mimi? Utanionyesha kwenye yako. Utajua ujui. Utanionyesha kwenye Soso. Yako. Jaribu hiyo mkono yako au unanirushia hivi. Nitakurushia na nikurushia tena. Kwani utafanya nini? Ukitaka kuniroga uniroge. Ukitaka kuniroga wewe mama uniroge wewe. Kuja hapa wewe. Kwanza mimi naisha ninyi na mwana mtoto wangu. Unachua wewe. Wewe utakufanyia kitu baya wacha. Hapana, anifanyie saa hii baba tuniokope tena tukaangalia mpaka watoto wetu wakufe. Hao watoto unatengeneza. Nifanyie nini baada ya mtoto wangu? Sidhani yetu nakuogopa. Hao watu wanacheza na mimi. Nashinda hapo kitutishia hapa. Kwanza hizo masaa zako leo umepeleka wapi? Mimi naumwa saa hizi najua hata singalala. Usingizi peke yake ndio ipata. Nikifikiria maneno ya mtoto wangu anakula nyasi saa hizi kama ng'ombe. Singa hapa. Hata hicho yeye ni nini anajifunga hapa kama mama? Ogofi. Hana adabu hata analoga watu wetu. Pakatia hii mtalala. Misirali. Mtalala.
Nini? Nini? Shetani wewe. Ah, mimi shetani. Eh, hey, unaloga mtoto wangu kwa nini? Radio Nugu. Unajua yenye mimi nimekuwa. Ah, Radio Nugu. Mali amefika. Umenikosea sana kama wewe. Kama usitoki na maina, mimi. Niondoke huko. Niondoke. Mikono ya nini hapo unashinda ukitutisha tisha hapa na hizo mikono zako? Hakuna zita. Niondoke. Hakuna mahali tatufanyia. Mtakaa. Eh, ni nini hizo unatoa kwa mfuko? Mtakaa. Nini hizo unatoa kwa mfuko? Ah. Utakaje? Hakuna kukaa tutakaa. Hakuna kukaa tutakaa wewe. Sawa. Nitakushindia. Eh. Hizo mauchawi zako ndio zinashinda hapa kwa nini? Hatuogopi hiyo uchawi yako. Hatuogopi kukufa. Hatuogopi. Hatuogopi wewe sasa. Wewe. Eh, gale go. Hatuogopi. Tunakubembeleza. Wewe tunakubembeleza hapa. Kwa nini unakubembeleza wewe basho? Wewe ni nani? Wewe ni nani? Acha vita. Tutamshikanisha nyinyi wote. Wewe ni nani? Tutashikanisha nini? Tutashikanisha nini? Kama mchezeni. Watoto kwa nini? Unamwogea mtoto wangu mimi saa hizi anakula nyasi. Fanya hivyo mapema ndio best. Fanya hivyo. Nimekubembeleza karibu siku tatu. Umekata. Kwenda huko fanya mambo. Unakula nyasi saa hizi. Wako wewe. He. Unakuwa unakula nyasi? Wewe. Sato mekubembeleza karibu siku tatu. Sato wangu anakula nyasi. Jua wewe umemloga. Siku tatu. Unanijua wewe. Unatengeneza hawa watoto ama utengenezi wewe. Unanijua wewe. Unatengeneza hawa watoto ama utengenezi. Tulia wacha. Ukitaka. Utamuua bana na sipo. Ukitaka. Wewe. Na ni matamba hivi. Hapana soso. Soso tulia. Ukitaka. Soso tulia. Ukitaka. Hiyo utatoka. Hapana. Hapana msipiga. Utatengeneza. Utaniambia mimi ama nifanye ama nyinyi ndio mnataka nifanye. Sitafanya. Kwani unaumwa na shamba? Kwani shamba ni mtoto? Shamba ni mtoto. Ile kitu iko kwa roho mwezi nitoa. Wacha nikuambie kama haumwi na maina mimi naumwa na charity. Ah ile kitu kiko kwa roho mwezi nitoa. Kwa hivyo hebu kwanza amuka kwa kiti yangu wewe. Sijui unakalia hii kiti kama nani? Toka. Enda huko. Hapa naanza kaa hapa. Kaa. Nakwambia hawa watoto unatengeneza leo. Mimi pende usipende. Na nyinyi mtajua mimi. Hatuendi bila mtoto. Mimi siendi bila Philip leo. Siendi bila yeye. Utaenda ama uende ama. Hata uko na kiwa sawa. Hata bila yani hii mavita yenu hata kuna hakuna kitu inanisaidia. Nini? Hakuna kitu inanisaidia. Na kwangu sikuone kwanza wewe. Ai. Kwangu sijaribu kukanyanga leo ndio utanichua. Nataka kuigia uone kitu. Sawa, hakuna shida. Wacha nione hata nikitaka kuenda kukufa nikufie. Nitakaa huko, nitakaa huko. Kwangu hauingi tena. Utaingia huko aone. Nimeamua. Utajua ujue. Sawa. Lakini uko kwangu nisikuone tena. Nimekubembeleza sana wewe mama. Unakaa kwangu na bado tu unanifanyia hivi. Ai, hata umekuja sana. Utakaa huko. Eda. Sawa. Kwangu nisikuone tena. Uone ukitoka usiku bila guo. Sawa, nitatoka tu. Atoka usiku bila guo. Ai, wewe kwani namuoga kwa siwende? Si uchukue ki. Mimi siwezi omba mahali pa kulala tena. Nitaenda saa hizi. Siwende saa hizi. Nitaenda. Enda saa hizi. Sikuogopi tena. Enda. Kwani nani anakuogopa? Sika ki yako tena. Ala. Siogopi hiyo uchawi yako tena. Hatuogopi uchawi. Hai, hapana. Basho shome nitishia sana. Sika kuona mtoto wangu akiwa sawa. Umenifanyia vibaya sana. Ugeniita uniambie utafanya hii. Ndio nigalimie kila kitu. Naweka mama. Napenda mtoto wangu sana. Naweka mama. Sasa unakuja kuniambia simwambie arudishe saba yangu. Simwambie arudishe saba yangu. Nini kulinganisha na mtoto wangu? Niambia nini? Ati kuuzi mtoto. Unafikiria saba ni mtoto? Mimi niko na pesa. Nitalipa kila kitu. Siwende ulipe kwanza. Ndio tuogee naye mzuri. Nionyeshe nitalipa. Nionyeshe mtoto wangu. Unataka upewe pesa urudishiwe shamba yako kama wako hivyo. Urudishiwe shamba yako kama wako hivyo. Wewe utafanya hizo biashara zako za ujinga hapo. Mali yako saa hii. Hiyo ni biashara. Juu hutaki pesa. Sibanyagi biashara. Mara mimi saba. Nasikia? Shamba inarudishwa na nini wakiwa hivyo? Wakiwa hivyo. Shamba, Kunikuwa nikupatie ile ya nani ya huko? Niliambia mambo ya shamba wewe usijaribu kunitajia mambo ya shamba. Na kwani unaongea mbaya hivi?
Iyo ni yako. Ilikuwa ya Maina. Unaongea ya Maina. Maina ndio alikuwa amejipea pesa. Sasa nikuulize. Huyo alikuwa bwana yangu. Sawa. Na hiyo umeuza. Alikuwa bwana yako. Si wewe umeuza ya bwana si yako imeuza ya bwana yako. Kwani kuna kitu ulikuwa umetafuta hapo? Hizo vitu. Hizo vitu zote ni za mzee si zako. Si zako. Wewe ndio ulikuwa umetafuta? Ndio unajua hivyo. Wewe ndio ulikuwa umetafuta? Nimpata na kanyumba ya nyazi. Eh, ukitupea story hiyo ni story sasa. Hizo ndio zinaitangwa story za jaba. Kwenda huko. Story za jaba. Hata kule hiyo jaba inaitangwa jaba. Acha nikuambie. Sasa hiyo ni story zako unapiga. Si mwana mtafuta watoto wenu na huko. Kwa nini niko na haja nao? Kama umwe na Maina unatupeleka. Tupeleke, tupeleke sasa. Unaenda? Kama nitalipa gharama yote ya Philip mimi. Nimekuja juu ya pili, pata si mtu mwingine. Rudisha kalimia kila kitu. Warudishe nomo upate shamba yako. Si ndio? Uko na utika sana. Na sasa unataka nini nyingine wewe? Unataka nini? Unataka nini? Sema sahi. Na sasa shamba utapata aje na watu wakiwa hivyo? Wewe tukupea shamba yako, watoto wetu wabaki hivyo wakikula nyasi. Nikiona hivi. Sasa ufanya hivi. Nini? Shamba iko hapa kwani kuna hamisho? Sikiza venye nasema. Hapana nini wewe unaniambia nini? Nikuhamishwa imehamishwa. Enda uogeresha watu waogee kama kameme. You need to know everything. Acha kutusumbua wewe mama. Si tata. Nini? Unaniambia nini? Na shamba unadhania unatolewa wapi? Oh. Itatoka wapi kama wako hivyo? Na nyinyi mnafikiria mtatoa watoto wapi? Hiyo yao imeisha. Sawa. Yao ikiisha hata yako andika kwa kitabu kako sasa. Sawa. Yao ikiisha hata wewe yule je yako uandike. Bahati yako ndio utaandika hata wewe. Sawa. Mwenye taenda mbele saa hii hakuna kitu nimekataa saa hii nimeamua. Sawa. Hakuna kitu nimekataa. Ai. Unashinda kuitusumbua hapa. Unauzia nani uoga? Hata sisi hatutatuuzie uoga tena. Jaribu. Jaribu. Hata sisi hatutatuuzie uoga tena. Mnajaribu ya kuuzia uoga lakini hakuna. Unadhania sisi ndio tunaogopa? Sasa kwa sababu umeleta hii kama mama, yani kakuja kaniambia mimi si kama mama. Mimi ni mama Philip. Hata kama mimi si kama mama. Ni kama mama. Angalia vizuri. Niangalie vizuri. Kama mama. Mimi si kama mama, mimi ni mama Philip. Kienda mtamuja na huko. Soso, wacha giraji mingi. Nini? Wacha giraji mingi. Nini? Hii dunia huwezi watu wote, wacha nikwambie hivi. Basi na sasa? Hata kama uko na powers, huwezi watu wote. Wacha nikwambie hivi. Oh, yako ndio. Na huwezi roga watu wote ubaki hapa peke yako. Utajinyonga ukufe. Bibi. Ukioga watu wote hii Kenya si atajinyonga. Si kila siku unashida kusema ati nitaroga, nitaroga, nitaroga. Kumbuka kuna wenye wanaamini Mungu. Mara ni yao. Sasa wanataka kunichapa vile wao yani mtoto wako amenichapa wewe ndio umenichapa. Kwa sababu hautumii akili. Oh. Sasa hawa watoto ungia watu. Niko na bongo. Niko nayo kwa sababu hautumii akili. Si utengeneze watoto upate shamba yako. Kama wewe uko na akili ukiongeresha mtoto wako. Kama wewe uko na akili ungeongeza mtoto wako unafanya hiyo ujinga yako na uchawi hiyo yako ya ujinga hapo juu hiyo haina maana haina maana hiyo nikuambie mama hiyo ni ujinga hiyo kama ungekuwa mwemuongeza angechukua hiyo nini wewe ulikataa kumuongeresha kwa nini juu wewe ulikuwa unakaa kwake kwa nini haukumuongeresha si ulikuwa unakaa kwake mpaka nakupikia maini na nini kwa nini haukumuongeresha kwani wewe hauna mdomo niliwaita wote hauna mdomo uliwaita kwani usiwata wewe ulikuwa pamoja wao unaniambia mimi nimuongeresha kwani wewe haukuwa na mdomo ya kumuongeresha si ni kama msichana wako si ni damu yako nimefanya vile ilikuwa ikifaa hata mimi nimefanya venye ilikuwa imefaa twende tutuende tuperekane sawa hakuna shida lakini ataenda hatukuachili hivyo mimi siachi pili leo nataka kumuona akiwa mzima aenda mtakute na huko Kwani nani anatuonyesha? Wewe ndio unatuonyesha kwenye wako. Kwanza mimi Charity na sijui Charity alitoroka. Hata venye nilimpata kwenye alikuwa. Twende. Huyo akikufa ni sawa. Akikufa tutajuana. Wewe akikufa tutajuana. Mimi wewe. Kwani unafikiri naweza kutoka hapa? Sitoki hapa kama sijaona pili. Sitoki hapa. Sasa hii kama mmenitolea. Sitoki hapa. Sasa usifanye vizuri. Nini? Unaniambia nini wewe? Tuonyeshe kwenye Philip wako. Simwende mtafuta na huko. Nini mnaniambia nini? Sitaenda. Utaenda. Utaenda mam. Nitajua. Nitajua. Kama nyinyi ndio mnasemaga. Okay, jana ni mama Charity aliona Philip. Mamake Philip anataka kumuona. Si basi aende mama mtafuta na huko kwani alimpata. Ako wapi? Si niona uko na ile sijui kwa campus unaenda ukiangalia. Sitaangalia. Hizo mama takataka ameweka kwa mfuko yake. Sitaangalia. Si yameweka nimemuona ameweka kwa mfuko yake. Sitaangalia.
vile wameni yani mekuja yani ati baka unataka mtunchapa. Basi ndani na huko bali mnaweza mpata ndani muone na huko. Unajifanya venye umekasirika sana. Unajifanya venye umekasirika. Hata mimi sasa nimekasirika. Simuade. Simuade mtafute. Nitamtafuta lakini. Si sawa kwani kuko na shida. Hatuwezi kuvu. Hebu mshikieni tuende akatuonyeshe. Nani? Jaribuni. Acha mtu jaribu kwani utafanya nini? Magi. Ingwe. Hebu jaribu. Acha mchezo soso. Hebu ukatuende. Twende ukatuonyeshe basi cha uzuri. Ngoja ngojana. Wachana naye, wachana naye kwanza. Jaribuni. Twende cha uzuri. Twende cha uzuri. Tunaenda. Sitaenda. Ati hutaenda. Unakia, unaenda. Na sasa unataka tukusaidie aje. Msimpige, msimpige, msimpige. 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 Yeye msimpige. Wewe hata nakuhurumia juu yani mama sitaki kukugonga lakini nitakugonga sasa. Nitaenda akatuonyeshe kwenye watu. Ndani hapa utakubembeleza tu. Wako wapi? Sio sijui sijui. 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 Nini? Twende, twende. Twende tupeleke na sitasema. Twende tupeleke. Sijui na tisa tupeleke. Sitasema. Unafaa useme kwa wako. Utasema wapi? Tupeleke. Nadhani waende unaumwa na mtoto wako. Waende unaumwa na shamba. Sisi sio leo. Sio watoto. Hao sio watoto. Hao si watoto. Sitasema. Basi tunaenda. Sitasema. Utaenda kuwatengeneza. Haya. Hao unaenda kuwatengeneza wewe. Peleke. Unaenda kuwatengeneza sahihi. Nitajua. Mimi. Peleke kwenye wako. Sitasema. Hati nini? Tupeleke. Utaenda kusema. Peleke kwenye wako sahihi. Twende wewe mama. Twende. Peleke. Twende. Twende. Peleke kwenye wako. Wacha tu ogi korogo. Twende. Mushe. Mkuwi. Mushe. Twende. Tiki mama unatania. Wewe. Haina kubembeleza. Hey. Mama kubembeleza. Utaenda. Amka. Utaenda. Cha uzuri. Sasa unajua nitakuua wewe. Sasa. Utaenda. Sitaenda. Utaenda. Amka twende. Lakini sitasema. Tunaenda. Amka. Tunaenda sahihi. Amka tueleke. Nataka kuona. Unaenda. Unadhania wewe ndio nani? Sahihi. Wachana twende ukatuonyeshe. Amka. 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 Sahihi ataitikia kwenda. Sitaki mumu. Twende. Amka. Haraka sana twende. Twende ukatuonyeshe. Hebu chukua simu. Lakini sitasema. Amka. Amka. Hapana wewe uambi useme. Enda uonyeshe. Naenda mtamtete. Nataka kuona pili. Sinaweza hata mpeleka huko. Muende muangalie. Sijui. Sijui aje. Sasa twende ukatuonyeshe. Hebu amka wewe mama. Atuli nyasi tena la kuambia. Amka. Imagine sitaenda. Unaenda. Hata hauendi. Unataka tu. Hauendi. Hauendi. Usinyoge, usinyoge. Hauendi. Hauendi. Usinyoge. Hauendi. Mama Charity. Hauendi. Amka, amka twende. Hauendi. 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 Wewe. Ulicha hapa. Mama Charity, wacha, wacha. Hauendi. Hauendi wewe. Wacha. Wewe mama hauendi. Unajua venye nimeona huyo mtoto wangu wewe. Hauendi. Wacha kumnyoa. Lazima hauendi. Lazima uende. Hauendi. Mimi. Naenda. Munaenda wapi? Tuenda kuona pili ukaone hao watoto. Watoto wa ndani. Tujui tuta kuona pili. Haya. Hebu tuende. Twende wewe. Kibali baba. Hapana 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 mama. Sina defu mimi huyu nitamuua mimi. Usinyonge mama chali. Huyu nitamuua. Usinyonge. Amka twende. Amka twende. Wacha mama chali. Wacha. Wacha hiyo uchawi yako. Twende. Please. Anda. Chali. Wacha. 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 Amka twende. Sitaenda. Atu taenda. Hadi hebu amuka hapa tuone. Amko tunje mahali yako. Sitaenda. Kama huendi. Leo shosho ndio utajua mimi. Si pini kwa mimi. Je, mwanda mtafuta. Nataka kukuona. Leo ndio utajua mimi ni nani. Mama nimeishi kukupenda. Sasa tunaenda wapi? Amka. Twende ukatuonyeshe kwenye Philip wako na kwenye maina yako na dada. Sijui. Sijui. Utatuonyesha na hiyo makampasi yako. Mpaka lini akikufa? Ah, naweza kula. Hebu amuka. Amka sai twende. Amka. Acha na yeye. Acha kum. Amke. Wanaweza kula kula. Wakule nini? Haya. Kwani ni ng'ombe? Hebu amka. Hata mafi. Kwani ni ng'ombe? Umefanya mistake ya kujileta. Amka twende. Hebu twende. Unatupeleka kwenye wako sai. Wapi? Sitaki upigwe na hawa wanawake. Si wanipige. Utaniwa sasa. Hai, kwani mumu hivi na mimi naye watafika mimi kisipu. Sawa. Saya tumekata. Unasikia wewe mama? Unarudi wapi? Wapi? Nimeishi waende. Nimeishi kukupea heshima mama yako. Nimekubebeleza.
Thank you.